Hello, habari zenu, habari za muda huu. Mimi naitwa Grace Magoma, ni mwanzilishi wa kampuni ya Sensia Product Hair Growth Solution. Niseme ni kampuni inao deal na mambo ya kurefusha nywele iliyokatika. Na leo nitaenda kuzungumzia vitu vichache ambavyo ni lazima kuzingatia ili nywele yako iweze kurefuka na kuzuia kukatika au kuondokana na tatizo la upara. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya. La kwanza ni kufahamu kundi la aina ya nywele yako. Jambo la pili ambalo unatakiwa kufanya ni kufahamu aina ya nywele yako. Na jambo la tatu unalotakiwa kulifanya ni kufahamu kemikali gani ambayo haihitajiki ndani ya bidhaa ya nywele ambayo unaenda kutumia. Jambo la nne unatakiwa kufahamu mafuta gani unatakiwa upake. Jambo la tano unatakiwa kufahamu njia gani ambayo unatakiwa kujiandaa ili wewe uweze kufanya ratiba yako. Okay, kwa ufupi hayo ndio mambo makuu ambayo unatakiwa uyafahamu kabla hujaihudumia nywele yako. Okay, kwa upande wa kundi la aina ya nywele yako. Yako makundi tisa ya nywele ambayo tunayo sisi wanadamu. Na ndani ya makundi haya tisa kila binadamu ana kundi lake la nywele. Nikisema kwamba kwa upande wa sisi wa Afrika tuna makundi yetu ya nywele, wazungu au watu weupe wana makundi yao, Waarabu wana makundi yao, hata Wahindi pia wana makundi yao. Ila katika haya makundi sisi wa Afrika tumedondokea kwenye kundi la kwetu peke yetu ambalo linatupelekea sisi kuwa na nywele hizi ngumu. Makundi hayo ni yanaitwa kama ifuatavyo: kundi la 3A, kundi la 3B na kundi la 3C. Kuna kundi la 2A, 2B na 2C. Ni makundi ya watu wenye jamii yenye ngozi nyeupe ambapo sisi wa Afrika hatuhusiani. Asilimia 99 hatuhusiani. Ila sisi wa Afrika tupo kwenye kundi la 4A, 4B, 4C. Ndani ya makundi haya ndio utakutana na watu ambao wengine wana afcast, wengine wana nywele ngumu, wengine wana nywele nyepesi, ila ni nywele zao ni nyeusi ti na wana asili ya nywele ngumu. Ila ndani ya hii kundi 4C ninalizungumzia sasa, kundi la 4C ndio utatukuta sisi wa Afrika wenyewe original kama East Africa, West Africa, sisi tunadondokea kwenye kundi la 4C. Waafrika wengi wapo kwenye hilo kundi. Hivyo basi unatakiwa ufahamu kundi la 4C linatumia bidhaa gani? Linahudumiwaje? Usije ukakimbilia bidhaa za mtu ambaye ana nywele nyeupe au ana ngozi nyeupe au ana yeye ni jamii ya Kiarabu. Yaani ukija kukimbilia bidhaa zako huko au ukija kutumia bidhaa zao hao, lazima upate tatizo la nywele yako. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo umeshaelewa kundi la sisi wa Afrika tunadondokea kwenye kundi gani ambao ni 4C. Ambazo nywele zetu, sifa zetu ni ngumu. Ngumu, hatuwezi hata kuchana. Inatokea muda mwingine hatuwezi kuzichana. Baada ya hapo tunaenda kufahamu aina gani ya nywele ambayo unatakiwa uifahamu ili uweze kutumia bidhaa hizo. Kwenye makundi niliyotaja, sisi kundi letu la 4C ndani yake tunakutana na aina tatu za nywele. Aina tatu hizo za nywele ni high porosity hair, low porosity hair na medium porosity hair. Nikiwa na maana kwamba high porosity hair ni nywele kavu. Nywele hii inapatikana kwa mtu ambaye ameweka dawa mara nyingi, asilimia 99. Nywele yake ukipaka mafuta
lazima baada ya dakika 10 au 5 inakuwa imekauka. Baada ya hapo kuna nywele aina ya pili ambayo ni nywele laini na sio ngumu sana, sio laini sana, ambayo inaitwa medium porosity hair. Ni nywele ambayo ukichana yenyewe inalala. Ukipasua mstari katikati inajilaza. Ila watu hawa sio shida sana kuchana nywele zao. Inakuwa tu hivyo, sio laini sana, sio ngumu sana. Ila pia tukienda kwenye kundi la low porosity hair, ni kundi ambalo la nywele ngumu. Ndio tupo sisi wa Afrika wengi. Nywele zetu zinakuwa in terms kama inaitwa kinky hair. Nywele ngumu kiasi cha kwamba hata kuiweka maji ndio uwezi kuchana. Bila hivyo huwezi kuchana. Ndio kundi la ndio aina ya nywele ya tatu ambao sisi wa Afrika tunazo. Sasa je, haina sifa ya nywele ngumu yenyewe bila kuweka maji huwezi kuchana. Yenyewe hutaki kutumia kichanuo kuichana. Yenyewe inatumia vidole kutenganisha au kuachanisha nywele yako. Ukitumia kitana, kwa sababu tayari sisi tumetupo kwenye aina ya nywele ngumu, lazima ikatike. Alafu pia wataalamu wanasema kwa siku nywele inakatika kwa uwezo au wa jumla 100,000. So utakavyoenda kuichana nywele yako, kwa hiyo itakuwa mara mbili yake. So pia kwa mwezi nywele inakuwa 0.5 inches ya size ya lula. Hivyo basi, katika ukuzaji wa nywele huu, usiwe na haraka sana, watiko tuwe mvumilivu. Kwa sababu kama ni nywele inakuwa 0.5 inches, itakubidi uwe mvumilivu. Tunaenda namba tatu, ambao bidhaa gani au kemikali gani hazitakiwi ndani ya nywele zetu au ndani ya bidhaa zetu. Ziko kemikali nne ambazo hazitakiwi. Ya kwanza ni sulfur. Ya pili ni silicone. Ya tatu ni petroleum. Ya nne ni mineral oil. Hizi kemikali zikiwemo ndani ya bidhaa zetu za nywele, tutakatika nywele, kwa sababu kemikali hizi zimetengenezwa kwa njia mbalimbali. Mfano, kuna kemikali ambayo ina contain plastic. Ukiangalia ndani yake ni liquid form, ila yenyewe imetengenezwa kwa kutumia plastic. Assume plastic unaipaka kichwani, huwezi kurefusha nywele yako hata siku moja. Ukija kuchukua kemikali nyingine kama ya petroleum tunaifahamu utendaji kazi wake. Kwa hiyo nayo si vyema kuitumia sana, kwa sababu ukichukua kiberiti ukiwasha kwenye petroleum lazima ilipuke. Je, unaendaje kuweka kwenye kichwa chako? Nyingine ni mineral oil. Mineral oil ni kwamba yani unavyopaka kunakuwa na absorption, zinaingia ndani ya mwili. Hizo kemikali zinafanya kazi ndani ya mwili na hazikuharibu nywele kwa siku moja. Zinakuharibu in future. Kwa hiyo unakuta ndani ya miaka 10 au 8 unajikuta wewe mwenyewe huna nywele. Tukienda kwenye sulfur. Sulfur ina tabia ya ukijipaka yenyewe inafanya kazi pia ndani ya mwili. Kama ndo mama ambaye ametoka kujifungua, hata ina affect upande wa kutoa maziwa kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto. So kama vitu vyote hivi utavipaka kwenye kichwa chako, I say hutobaki salama. Kitu cha nne ningeweza kuongelea kuhusu mafuta. Tumeshafahamu aina ya nywele zetu. Kila mtu ana mafuta yake. Kutokana na aina ya nywele zetu, utapaka mafuta gani sasa kwenye aina ya nywele yako? Na pia hapa kidogo ungeweza kutambua tunafanyaje ili tuweze kujua aina ya nywele zetu. Kwanza kabisa unachukua glasi yenye maji yaliyojaa mpaka juu, unachukua nywele yako moja unaizamisha.
au unaiweka kwenye maji. Tabia yoyote itakayo usidumbukize, wewe iweke tu kwenye maji. Kama itazama mpaka chini itakujulisha, na kama itaelea katikati itakujulisha, na kama itaelea mpaka juu itakujulisha. Na je, endapo itazama mpaka chini, hiyo ni aina ya nywele gani? Ni jamii ya nywele kavu. Inamaanisha kwamba nywele yako ina uwezo wa kunyonya mafuta haraka sana. So nywele hii mafuta yake ni yapi? Inabidi uwe mzoefu uweze kujua aina ya mafuta. Kuna nywele ambayo inaelea katikati. Nywele hii inayoelea katikati ina mafuta yake, ina bidhaa zake. Umenielewa? Kwa hiyo na pia unatakiwa ujue nywele hii inayoelea katikati ni aina ya nywele gani. Ni nywele ambayo sio ngumu sana, sio laini sana. Iko kwenye upande unaitwa medium porosity hair. Ila kuna nywele inayoelea juu, ni nywele ngumu. Nywele hii ambayo inaitwa low porosity hair ni nywele ambayo ina jamii ya protini ya kutosha, na ndio maana inaelea juu. Ila sifa yake ndio hiyo ngumu, huwezi kuchana bila kuweka maji. Baada ya kufahamu aina ya nywele zetu hivi, unatakiwa upake mafuta kutokana na aina ya nywele yako. So hapa inabidi tuingie kwa undani kidogo ili tufahamu ni mafuta gani ambayo unatakiwa upake hatukurupuki. Ukikurupuka lazima nywele ikatike. Tunaenda section ya mwisho. Niseme tuna ratiba maalum ya ukuzaji nywele. Hulali na kuamka ukaanza kuweka bidhaa kwenye nywele zako, unaanza kuweka steaming. No. Kuna ratiba. Kuna kitu kinaitwa prep on, ni kuiandaa nywele kwa kutumia bidhaa tofauti ndani ya dakika 20. Mfano kuipaka mafuta. Je, mafuta hayo yaweje? Ya aina gani? Ndio maana nasema inabidi tufuatiliane ili niweze kukusaidia zaidi. Baada hapo kuna steaming unatakiwa upake. Kuna ratiba chache ambayo unatakiwa uzifanye, na ukiwa na haraka sikuruhusu ufanye hili zoezi. So kama hauna haraka ni vyema ukafanya hivyo. Hizi nywele zetu za watu unaoona wananyoa ndefu hawalali na kuamka na kutumia bidhaa, ila ni wapo katika ratiba maalum. Pia cha mwisho kabisa ningependa kuambia kwamba kukatika kwa nywele mbele kunasababishwa na ukosefu wa antiseed. Na kukua kwa nywele za mbele itasababishwa na kitu kinaitwa nikotini. Bidhaa hiyo ambayo ikiwa ina uwezekano wa kuwa na nikotini ndani yake itasaidia nywele yako ya mbele kufanya nini? Kukua. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo. Mimi naitwa Grace Magoma. Napatikana kwa page ya Instagram Sensia Products, ila kwa page ya Facebook napatikana kwa jina la jinsi ya kurefusha nywele kwa wanawake kwa kutumia njia asilia. Ila pia kwa kutumia namba za simu napatikana kwa 0767 694582. Wewe ambaye unateseka kwa ajili ya nywele, ninakukaribisha katika huduma, nikuhudumie, kwa sababu mpaka hapo nimeshakueleza mambo machache. Usisite, piga simu, niko hapa kwa ajili yako kukuhudumia wewe ambaye umekatika nywele, ambaye una tatizo la upala muda mrefu, ambaye unatamani kuwa na nywele nyingi nyingi nyingi. Hivyo basi ningependa kukushukuru wewe ndugu mtazamaji. Ninakushukuru sana na ningependa kukukaribisha kwenye huduma yangu kwa njia ya mtandao. Napatikana. Ninatoa bidhaa hizi nilizo kutajia hapa. Unaweza ukazipata ambazo hazina sifa ya kemikali. Ia pia ninaweza kupatikana kwa namba zifuatazo kwa ajili ya huduma. Na kabla hapo ninafanya ushauri peke yake kuhusiana na mambo ya nywele. Nina magrupu ya WhatsApp hivyo ya kufundisha kuhusiana na nywele. Pia nina bidhaa ninazouza kuhusiana na nywele zetu, ila bidhaa hizo ni za asili peke yake.
Hivyo basi ninakukaribisha wewe niweze kukusaidia, niko hapa kwa ajili yako kukusaidia ili uweze kupata bidhaa hii na uweze kurefusha nywele yako kwa kutumia njia ya asili, hususan ni wewe ambao umekatika nywele, na ninakuhakikishia utafanya bila kusuka suka ovyo wala kukaa saluni. Ila ninapatikana kwa namba zifuatazo 0767694582 kwa namba zinazoonekana hapo chini. Ninapatikana kwa page ya Instagram Sensia Product ambayo inaonekana hapo chini. Pia napatikana kwa page ya Facebook, kwa page ya Facebook ya jinsi ya kurefusha nywele kwa kutumia njia ya asili upande wa wanawake. Ila pia napatikana kwa website ifuatayo www.sensiaproduct.com. Humo utaweza kupata undani wangu zaidi. Karibu sana, ni kuhudumie wewe mwanamke uliokatika nywele kwa kutumia njia asilia. Karibu.